safi kabisa shindano inaanza kwa maridadi kabisa ndio shindano la mita 800. Kumbuka mita 800 huwa ni mizunguko miwili peke yake uwanjani, ambapo sasa wamesha tamatisha mita 100 na kwa mujibu wa sheria wanaweza kuingia katika ule mraba wa kwanza. Kumbuka anapoanza kila mmoja anaingia katika anakuwa yuko katika jamii yake, lakini baada ya mita 100 wana uhuru wa kuingia katika mraba wa ndani. Asante sana Tomo Ayogi. Asante sana, karibu sana hivyo Lang'ata Sports Complex. Masakimu ya Lang'ata, welcome. Na asante sana na karibu tena zaidi. Basi ndio natamatisha mzunguko wa kwanza. Alafu sauti ya mamlio kengele hiyo ni ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Kumbuka wako tu katika rumba moja, lakini shindano litakapokuwa linakaribia kutamatika zaidi, ndipo labda tutakuwa tunaweza kuona mabadiliko. Manake yule aliyefanya mazoezi zaidi, yule aliye na miguu labda yenye nguvu ya kupeleka kasi zaidi, labda ndiye atakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutoa ubingwa ama mshindi katika shindano hili la mita 800, ikiwa ni mchujo wa kwanza ama ukipenda first semifinal. Ambapo anakuja katika ile kona ya Dar es Salaam, tupige makofi, ambapo akiongoza ni mwanariadha kutoka Nanyuki. Mama kwa uzuri pale, kuna kama Jonathan Kitili. Mbili tatu, Kondo Manda, Kondo Manda, Mwesho Manda, Nanyuki, Nanyuki Mayabe, Zio Mjuri, Zio Mjuri. Mbani asafi kabisa makofi kwa makofi kwao. Kumbuka mbio hizi ni moja wako ya zile ndio inafanya zinazofanya Kenya kupewa